tafuta mahali unaweza kuketi. Tunashukuru Bwana kwa siku nzuri kama hii ambayo tumekuwa tukiingojea, na Mungu wetu ni mwaminifu. Ametusaidia, ametuweka hai, ametupatia nguvu, na mpaka tumefika siku hii ambayo kile ambacho ametushirikisha kufanya kazi nzuri ya kujenga nyumba mahali ambapo ni pa kuabudu, ametushirikisha kufanya kazi hii, na tukawa na katika mioyo yetu na tamanio ya kukabidhi kila ambacho ametushirikisha kufanya, kumrejeshea ili ya kwamba akaweze kutamalaki na kumiliki kile ambacho kinamhusu. Amen. Na hii nyumba ambayo mnaona hapa ilikuwa katika mioyo yetu, na tukawa tunatamani ikaweze kuonekana katika hali ya kiasili, na Bwana ametusaidia, imeanzishwa na inaendelea kwa uwezo wa Mungu wetu. Amen. Na ndiposa tumekualika wewe uwe hapa, manake tulipokuwa tunabeba katika matumbo zetu za kiroho, wenda huko unaiona, lakini sasa wakati Mungu ametusaidia tukaweka msingi wa nyumba kubwa hapa, na ndiposa inaweza onekana katika hali ya kiasili. Na kwa sababu wewe ni wa kiasili, tumekuita ili uweze kushuhudia kile ambacho Bwana amewekeza katika mioyo yetu mahali hapa. Na ni kazi nzuri, kwa sababu Bwana anatushirikisha katika kazi iliyo njema katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tupige makofi yetu kwa ajili ya wewe kufika hapa kuwa shahidi ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya. Tupige Bwana makofi. Nasema tupige Yesu makofi. Amen. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi wetu wa kiroho, Reverend Jumba, mtumishi wa Mungu ambaye alitangulia katika mji huu miaka nyingi kabla mimi nikuje. Na nilipokuja alinikaribisha, akaniambia karibu katika shamba la Bwana. We are so grateful, Baba. Let's appreciate the man of God. Hallelujah. And I want to give him an opportunity as a father. Amen. Nataka nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Tafadhali karibu katika jina la Yesu ukaweze kutusalimia. Welcome in the name of Jesus. Let's appreciate him in the name of the Lord. I say let's appreciate him in the name of the Lord. Amen. Karibu sana katika jina la Yesu. God bless you. Mchungaji wa kanisa hili pamoja na watu wote ambao mmehudhuria sherehe hii ambayo ni ya kufana sana, kwanza nataka niwasalimie katika jina la Yesu. Hamjambo? Sisi si watangulizi, sisi ni wale wafuasi, tunajaribu kufuata Yesu. Kanisa limekuwa hapa la Afrika Israel Nene, mama wangu mzazi alikuwa mtoto na akakuzwa na kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako mahali hapa wanajua kazi ile aliweza kuhusika katika kanisa lile ambalo sasa alienda kuwa mmoja wao, kanisa la PAG, na sisi tukakuzwa nao. Hatuwezi tukachukulia ya kwamba sisi ndio watangulizi wa kanisa. Praise be to God. Kwa hivyo nataka kuwashukuru ninyi wote kushikilia imani, na mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mwanangu amekuwa mmoja wa wale ambao ukizaa huwezi kuzaa na uache uwe